Kai, aki desmo that we could keep time. Na vile yaki nimemgoja, macha nisikie mahali amefika. Hello, come and move in my direction. Just close the road and you see me here. If you think that I'm having crazy day, come I tell you what happened. By sunrise I was in Jogoo Road. Got some jam at Modhurwa. Jam ilikuwa inasonga so slowly, slowly, yeah. If you see the dress that I'm putting on, the kakitaba that I'm fugaring, even my neighbors wameshtuka sana, wamesema I'm looking good. Twende tukakunywa shai na madavi, supermarket tukanunue ice cream. Twende tulirax pare jifaji, oh yeah. Jamu ikisha twende isinya, tushomeweka nyama na motula, tuteremushe na gadhufu. Desmod wick dugamite haha za garito, zikirete sado na thogivi, kinya tareo ne mosquito. Desmod wick, nimesimama hapa ije garito, nimevaa soksi na masado, hadi nimekuliwa na mosquito. Guy, hello? Hello? Harakisha, Desmond harakisha, tabadhari harakisha. Guy, nini unafanya wewe muzito? Muzito harakisha, mupenzi harakisha. Muzito, muzito, tafadhali wewe, harakisha, sina hata shilingi. Oi, hata nikikanyanga nyanya za wenyewe, nakulia. Oi, ka credit nikaage gira, kamekwisha ka credit na nilikuwa nimekopa. Fanta fanyaje. Amepiga. Muzito, muzito, harakisha, nimekuumisi, twende isinya, tukakunywe zufu, tukifurahia. Desmod weko, dugamete haja garitu, jekilite sada na boginyu, hadi nimekuliwa na mosquito, imagine. Desmod weko, dugamete haja garitu, nimevaa sado na soginyo, nimekuliwa hadi na mosquito. Desmod harakisha, nimekuliwa hadi na mosquito. Aki wewe, hello? Desmod weko, nimegojea hapa garitu, nimevaa soksi na masato, nimekuliwa hadi na mosquito. Desmod weko, dugamete haja garito, nimekuliwa hadi na baridi, hadi kumekuwa usiku, na sina hata bao, nitarudi hadi home aje. Muzito, Desmod we muzito, aki wanaume ni mubwa, ameniasha tu hivyo, hata sina bao ya kurudi nyumbani. Pasa nchidi mbao.